wanyewe Kisumu na Wajaluo hatutakubali, kwa sababu nataka Musali atembee Kisumu asipigwe mawe. Nataka Musali atembee Narok asipigwe mawe. Nataka Musali atembee wapi asipigwe mawe. Leo hii Ruto amepigwa mawe, na sisi hatupendi siasa ya aina hiyo. Hiyo ni siasa ya uchafu. Wacha Ruto afanye vitu zake, Reina afanye vitu zake, Musali afanye vitu zake, lakini kwa imani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Musalia Mudavadi atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.